Je, ulijua kwamba hadi 8 kati ya 10 ya wagonjwa wa kisukari walio na umri wa zaidi ya miaka 50 wanaishi na upungufu wa kimya wa vitamini moja tu? Vitamini ambayo ni ufunguo kabisa ili insulini ifanye kazi. Nisikilize vizuri. Bila kirutubisho hiki, glukosi yako itaendelea kupanda bila udhibiti, ikiharibu figo zako, macho yako, neva zako na moyo wako, hata kama unajidunga insulini kwa uaminifu na unakula kwa ukamilifu. Jambo la kuhuzunisha zaidi kuhusu hali hii ni kwamba labda unayo sasa hivi bila kujua. Wakati daktari wako anaendelea kuongeza dozi zako akidhani unahitaji vidonge zaidi, ukweli wa kibiolojia ni kwamba mwili wako unapiga kelele kwa ajili ya virutubisho vitatu maalum. Funguo tatu kuu za kufungua seli. Fikiria umekuwa ukipambana na kisukari kwa miaka. Unadhibiti kila tonge, unajidunga vidole hadi unakosa hisia. Unakunywa mchanganyiko wa kemikali kila asubuhi na bado hemoglobini yako ya glycosylated imekwama kwenye 8.5 au mbaya zaidi. Fikiria kugundua kwamba muda wote huu tatizo halikuwa ukosefu wa dawa, bali upungufu wa ndani wa seli ambao hakuna aliyekueleza. Mimi ni daktari na nimeona mateso yasiyo ya lazima ya maelfu ya wagonjwa. Nimeona jinsi tiba ya kisasa wakati mwingine inavyopuuza msingi wa biokemia ili kuzingatia dalili pekee. Lakini leo hilo linaisha kwako. Leo tutachunguza vitamini 3 ambazo zina nguvu ya kubadilisha udhibiti wako wa kimetaboliki. Tutazungumzia mkurugenzi wa orkestra wa kijeni, kiondoa sumu antioxidant kinachozuia usipate kutu ndani na madini yanayoruhusu misuli yako kula sukari. Na nakuonya kuanzia sasa, habari hii si ya wewe kuacha matibabu yako, ni ili hatimaye yafanye kazi. Ni tofauti kati ya kuishi tu surviving na kuishi maisha kamili living. Kabla sijakufichulia siri hizi za kifiziolojia, ikiwa unathamini afya yako na unataka kuacha kuwa mhanga wa glucose yako mwenyewe, bonyeza like maudhui haya na ujiunge subscribe sasa hivi. Washa kengele. Usiruhusu algorithm ikufiche habari ambayo inaweza kuokoa figo zako. Fanya sasa. Kwa nini udhibiti unashindikana wakati unafanya kila kitu sawa? Hili ndilo swali la milioni. Hii ndiyo hadithi ninayoisikia kila siku ofisini kwangu nikiwa na masikitiko yanayoonekana wazi. Daktari, nafuata lishe, najidunga, sikosei, lakini sukari inapanda. Inakatisha tamaa. Kwa asili, unajilaumu mwenyewe. Unafikiri ulikula kitu kibaya, unafikiria msongo wa mawazo, uzito, lakini niruhusu nikufichulie kitu ambacho kitabadilisha mtazamo wako milele. Kuna sababu ya 4, mharibu asiyeonekana, upungufu wa virutubisho vidogo muhimu ama essential micronutrients. Piga picha hii nami. Insulini ni ufunguo. Kazi yake ni kufungua mlango wa seli. Lakini mlango huo una kitasa changamano, vipokezi vya insulini, na hapa ndipo penye kuvutia na kusikitisha. Ili ufunguo huo ugeuke, unahitaji kilainishi cha molekuli. Kilainishi hicho ni vitamini na madini haya. Yakikosekana, ufunguo haugeuki. Mlango haufunguki. Na nini kinatokea? Glucose inabaki kwenye damu yako, inakuwa sumu, inaganda mishipa yako na kuharibu kongosho lako, ambalo linachoka kujaribu kuzalisha insulini zaidi bure. Hii si nadharia, ni ukweli. Vipimo vya wagonjwa wenye umri wa zaidi ya miaka 50 vinaonyesha viwango vya chini sana vya vitamin D, E na magnesium ikilinganishwa na idadi ya watu wenye afya. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na sukari nyingi, figo zako zinafanya kazi ya ziada kuchuja mkojo, na katika mchakato huo zinaondoa madini muhimu. Ni mzunguko mbaya, unakojoa virutubisho unavyohitaji kudhibiti sukari, na kwa kuwa huna, sukari inapanda zaidi. Zaidi ya hayo, dawa kama metformin, ingawa ni muhimu, zinaweza kupunguza ufyonzwaji wa vitamini fulani. Matibabu yako mwenyewe yanakuibia virutubisho ikiwa hutavirudishia. Fikiria athari za kiuchumi na kihisia. Kurekebisha hili hakuhitaji dawa za maelfu ya dola, kunahitaji maarifa.
Nimeona kupungua kwa glucose wakati wa kufunga, fasting glucose, kwa pointi 20 hadi 25 katika wiki chache tu kwa kurekebisha hili. Fikiria utakachookoa katika matatizo ya baadaye, ziara chache za dharura, hatari ndogo ya dialysis, pesa ambazo utaweza kuzifurahia na wajukuu zako badala ya kuzitumia hospitalini. Kabla ya kwenda kwenye vitamini ya kwanza, nataka kujua hali yako. Je, unahisi unafanya kila kitu sawa lakini matokeo hayaji? Je, umechoka kuona namba hiyo ya juu kwenye glucometer? Andika neno nimekwama kwenye maoni. Nataka kukusoma. Nataka kujua ni wapiganaji wapi wanaonitindikiza leo katika utafuti huu wa ukweli. Andika nimekwama sasa. Vitamini namba 1, vitamini D3, ufunguo mkuu. Tuanze na nyota kamili. Wengi wanafikiri ni kwa ajili ya mifupa tu. Kosa kubwa. Vitamin D3 si vitamini rahisi, ni homoni ya nguvu ya steroidi. Inatenda kama mkurugenzi wa orchestra katika mwili wako, ikiwasha na kuzima jini zaidi ya 1000. Na nini? Inadhibiti jini zinazotengeneza wasafirishaji wa glucose. Sayansi iko wazi. Uchambuzi mkuu wa umati wa 2023 ukipitia majaribio ya kikliniki 46 ulionyesha kwamba nyongeza hii sahihi inaweza kupunguza hemoglobin ya glycosylated kwa kiasi kikubwa. Hizi si nonda ndogo. Katika uzoefu wangu wa kikliniki, wazee wanaodumisha viwango vyao vya vitamin D katika kiwango cha bora wanahitaji insulini kidogo na wana mikondo ya glucose iliyo imara zaidi. Hawana vile vipimo vya juu vya hafla baada ya kula. Unajuaje kama unakosa? Mara nyingi ni kimya. Chovu ya misuli, unapata tabia ya kuinuka kwenye kiti, mikakamao ya usiku, dalili ambazo kwa makosa tunaziita waje. Si waje, ni upungufu. Muombe daktari wako kipimo cha 25 hydroxy vitamin D. Ikiwa uko chini ya 20, uko hatarini. Ikiwa una unene uliopitila, unahitaji mara 2. Kwa sababu vitamini hujificha kwenye mafuta na haifiki kwenye damu. Na zingatia, ikiwa una ugonjwa wa figo, wasiliana na daktari wako kabla ya kutumia chochote. Usalama ni wa kwanza. Lakini kwa wengi, kufikia viwango bora ni hatua ya kwanza ya kuacha kupambana na miili yao wenyewe. Lakini subiri, usiondoke kwa sababu kinachofuata ni muhimu. Mwishoni nitakupa funguo za jinsi ya kuchanganya hili bila hatari. Lakini kabla, tunahitaji kuzungumzia ngao inayolinda macho na figo zako. Vitamini namba 2. Vitamini E ya asili. Ngao ya kiondoa sumu. Antioxidant. Hapa lazima uwe mwangalifu sana. Watu wengi hununua vitamini isiyo sahihi. Vitamini E si kitu kimoja, ni familia ya molekuli 8. Tatizo ni kwamba virutubisho vya bei nafuu vina moja tu, alpha tocopherol ya kutengenezwa, synthetic. Hilo ni kosa kubwa. Kutumia aina hiyo pekee inaweza kuwa na madhara. Unahitaji aina mchanganyiko na ya asili. Kwa nini ni muhimu kwako? Sikiliza vizuri. Sukari nyingi kwenye damu ina ulikaji. Inatengeneza radikali huru, free radicals, ambazo hustawisha kutu kwenye mishipa yako ya damu na neva. Ni kama na kwamba unapata kutu ndani kwa ndani. Vitamini E ni zimamoto anayezima moto huo. Tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba vitamini E kamili hupunguza glucose wakati wa kufunga na hupunguza mkazo wa oxidation kwa kiasi kikubwa. Ikiwa una ngozi kavu inayobabuka, vidonda visivyopona, au unapoteza uwezo wa kuona usiku, mwili wako unaomba msaada. Zingatia hapa, vitamini E inaboresha utumiaji wa glucose. Ikiwa unatumia insulin, kuwa mwangalifu. Kwa sababu kwa kuboresha mwili wako, dozi ile ile ya insulin inaweza kukushusha sukari sana. Hiyo ni habari njema, lakini inahitaji uangalifu. Utalazimika kupima mara kwa mara, kwa sababu labda tu daktari wako anaweza kuanza kupunguza dozi zako. Ikiwa unatumia insulin au vidonge vingi, andika neno insulin kwenye maoni. Nataka kujua wangapi kati yenu wako kwenye matibabu makali na wanahitaji ngao ya ulinzi. Nijulishe. Vitamini namba 3, magnesium, kidhibiti cha umeme.
Hii ndio iliyosahaulika sana. Magnesium inashiriki katika zaidi ya athari 300 za kibiolojia. Lakini kwako, mgonjwa wa kisukari, kazi yake ni muhimu. Inashiriki katika phosphorylation ya kipokezi cha insulin. Kwa lugha rahisi, bila magnesium, kengele ya mlango hailii. Insulin inaita, lakini seli haifungui kwa sababu inakosa umeme wa magnesium. Tafiti na zaidi ya watu wazima 40,000 zilionyesha kwamba matumizi kidogo ya magnesium yanaongeza hatari ya kisukari, na kinyume chake, kwa kupandisha magnesium kwenye damu, hemoglobini ya glycosylated inashuka. Ni uhusiano wa kihisabatu. Je, una mikakamo ya miguu usiku? Kope la jicho linatetemeka? Kufunga choo? Wasiwasi? Mwili wako unapiga kelele kwa ajili ya magnesium. Angalia, si magnesium zote ni sawa. Oxide ya magnesium ya bei nafuu haifai sana. Tunatafuta citrate au bisglycinate. Na onyo muhimu, ikiwa unatumia omeprazole au vilinda tumbo kwa miaka, karibu hakika haufyonzi magnesium, unahitaji nyongeza. Lakini, na hili ni zito sana, ikiwa una ugonjwa wa figo uliokithiri, magnesium lazima idhibitishwe madhubuti na daktari wako wa figo, nephrologist. Usicheze na figo zako ikiwa tayari zimeharibika. Ikiwa bado wewe si sehemu ya jamii yetu, huu ndio wakati. Jiunge, subscribe, ili kupata habari ambazo tiba haraka mara nyingi husahau. Pamoja tuna nguvu zaidi. Sasa, tuunganishe haya yote. Sio swala la kukimbia duka la dawa na kununua kila unachokiona. Ni swala la itifaki busara. Anza polepole. Kwanza, boresha vitamini D yako kila wakati na mafuta kwenye chakula ili ifyonzwe. Kisha ongeza ngao ya vitamini E ya asili. Na hatimaye, ongeza magnesium ili kulegeza mishipa yako na kufungua vipokezi. Fikiria kuhusu siku zijazo. Kuboresha viwango hivi si gharama, ni uwekezaji bora wa maisha yako. Tunazungumzia kupunguza upovu, kuokoa miguu yako isikatwe, kuweka moyo wako ukiwa imara. Tunazungumzia ubora wa maisha. Usikubali kwamba ni kawaida kuwa mgonjwa kwa sababu ya umri. Si kawaida. Ni jambo la kawaida kutokea, lakini si kawaida ya mwili. Kwa kurekebisha mapungufu haya, kuna uwezekano mkubwa kwamba viwango vyako vya sukari vitaanza kushuka kweli. Na hapo ndipo daktari wako, akiona matokeo, ataweza kusema maneno hayo ya kichawi. Tutapunguza dawa zako. Hilo ndilo lengo. Si kuacha matibabu peke yako, bali kufanya mwili wako ufanye kazi vizuri kiasi kwamba unahitaji msaada mdogo wa nje. Kumbuka, Vitamin D3 kuamsha jeni. Vitamin E mchanganyiko wa asili kulinda dhidi ya uharibifu. Magnesium ili insulin ifanye kazi. Nguzo 3, fursa 3. Tafadhali, usibaki na habari hii peke yako. Ishiriki. Kuna mamilioni ya watu wanaoteseka bila lazima kwa sababu hakuna aliyewaambia walikosa virutubisho hivi. Kuwa wakala wa mabadiliko. Penda, like, jiunge na washa kengele. Tunza mwili wako, ndiyo sehemu pekee ulionayo ya kuishi. Tutaonana kwenye video inayofuata na ukweli zaidi wa kimatibabu. Hivi karibuni. Inaendelea bila kusimama, ikiingia ndani ya biokemia ya matumaini. Niruhusu nikuulize swali la kweli nikikutazama machoni. Umewahi kuhisi uchovu usiolingana na shughuli uliofanya? Sizungumzii usingizi, nazungumzia hisia hiyo kwamba misuli yako ni ya rasasi, kwamba kuinuka kwenye kochi la chini kunahitaji juhudi kubwa kama vile mvuto wa dunia umeongezeka mara 2 kwako. Mara nyingi, wagonjwa wangu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 huniambia, daktari, ni umri, ni kawaida. Na mimi nawaambia kwa nguvu zote za usadikisho wangu, si umri, ni upungufu. Tunakubali kama kawaida dalili ambazo ni kilio cha msaada tu cha seli zako zikiomba zana sahihi ya kufanya kazi. Tayari tumethibitisha kuwa insulin ni ufunguo, lakini tuingie ndani kwenye kilainishi cha kwanza muhimu, mkurugenzi wa orchestra wa kweli wa metaboliki yako, vitamin B3. Nisikilize vizuri kwa sababu hii inabadilisha sheria za mchezo.
Vitamin D si vitamini rahisi. Kuita hivyo ni karibu utusi kwa nguvu zake. Ni pro-homoni ya steroid. Unajua hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ina uwezo wa kuingia kwenye kiini cha seli zako na kuzungumza moja kwa moja na DNA yako. Inatenda kwa kuwasha na kuzima zaidi ya jeni 1000. Jeni 1000. Na kati ya jeni hizo, zipo hasa zile zinazohusika na kutengeneza wasafirishaji wa glucose. Fikiria seli yako ni nyumba. Insulin inagonga kengele, lakini ikiwa huna vitamin D ya kutosha, hakuna mtu ndani wa kufungua mlango, hakuna wasafirishaji. Insulin inaweza kugonga kengele siku nzima, na ndio maana unajidunga zaidi na zaidi, lakini ikiwa jeni inayofungua mlango imezimwa kwa ukosefu wa vitamin D, sukari inabaki nje, ikiozesha mishipa yako. Sayansi kali na ya sasa inatuambia nini? Usiniamini mimi, amini data. Uchambuzi meta mkubwa uliotolewa hivi karibuni, miaka 2023, uliunganisha matokeo ya majaribio ya kikliniki 46. 46. Hitimisho lilikuwa la kuangamiza. Kuongeza dozi ya kila siku ya kati ya vitengo vya kimataifa 1000 na 4000 ya vitamin D3 lilipunguza hemoglobini ya glycosylated kwa wastani wa 0.032 na glucose ya msingi kwa takriban mg 10 per desilita. Labda unawaza kwamba, daktari, mg 10 per desilita haionekani kuwa nyingi. Kosa! Katika usawazi wa damu yako, mg 10 per desilita chini kila asubuhi, siku baada ya siku, mwaka baada ya mwaka, ni tofauti kati ya kutunza figo zako au kuishia kuunganishwa kwenye mashine ya dialysis. Ni tofauti kati ya kuona wajukuu zako wakikua kwa uwazi au kupoteza uwezo wa kuona kwa sababu ya retinopathy. Ni mabadiliko ambayo yanaleta tofauti ya kweli na inayoonekana katika ubora wa maisha yako. Katika uzoefu wangu wa kikliniki, nimeona mtindo mvutio. Wazee wanaofanikiwa kudumisha viwango vyao vya 25-hydroxyvitamin D, hilo ndilo jina la kitaalamu cha kipimo unachotakiwa kuomba, kati ya nanogram 30 hadi 50 kwa mililita, hupata kitu cha ajabu: uthabiti. Wanaacha kuwa na vile vipimo vya juu vya sukari vya vurugu baada ya kula. Glukosi yao inakuwa ya kutabirika, tulivu. Na hilo, rafiki yangu, ni amani ya akili. Lakini, utajuaje kama unakosa ikiwa huna kipimo mkononi leo? Mwili unazungumza. Mbali na uchovu wa misuli niliotaja, kuna ishara nyingine: mikakamao ya usiku kwenye vigimbi, mikazo hiyo yenye maumivu inayokuamsha ukipiga kelele, au mikazo isiyo ya hiari kwenye vidole. Ikiwa unajihisi kutambuliwa, inawezekana sana una upungufu. Sasa, tuzungumzie suluhisho, lakini kwa akili ya kimatibabu. Usikimbilie kununua kitu cha kwanza unachokiona. Dozi ni muhimu. Kwa ujumla, kurudisha vitengo vya kimataifa 2000 kila siku kwa miezi miwili vinatosha. Kisha unadumisha na vitengo 1000. Lakini zingatia, hapa kuna siri ambayo wachache wanakuambia. Ikiwa una unene uliopitiliza, hitaji lako la vitamin D3 linaweza kuwa karibu mara 2. Kwa nini? Kwa sababu vitamin D ni liposoluble, inayoyeyuka kwenye mafuta. Inapenda mafuta. Ikiwa una mafuta ya ziada mwilini, vitamini inaenda kwenye mafuta na inabaki huko imetekwa nyara. Haiko kwenye damu ili kuamsha jini zako. Ndio maana ikiwa una uzito kupita kiasi, dozi za kawaida mara nyingi hazifanyi kazi. Na maelezo mengine muhimu kuhusu ufyonzwaji. Aina inajalisha. Ninapendekeza kutafuta vitamin D3 iliyoyeyushwa kwenye mafuta ya mazeituni kwenye vidonge laini, soft gels. Sahau vidonge vikavu au unga. Mwili wako unahitaji mafuta ili kuifyonza. Inafyonzwa hadi 30% vizuri zaidi ikiwa inakuja kwenye mafuta. Na mbinu kuu, itumie kila wakati na mlo mkubwa zaidi ya siku. Ukiitumia na maji wakati wa kufunga, unatupa pesa yako chooni. Unahitaji mafuta tumboni ili ipite kwenye damu. Kabla ya kuendelea, onyo la usalama kamili, kwa sababu hapa tunajali maisha. Ikiwa una ugonjwa wa figo sugu,
mawe kwenye figo au unatumia dawa za kukojoa za thiazide, lazima uzungumze na daktari wako kabla ya kutumia hii. Vitamin D huongeza ufyonzwaji wa calcium. Ikiwa figo zako hazichuji vizuri, unaweza kupandisha calcium kwenye damu hadi viwango vya hatari. Usijitibu kwa dozi kubwa za vitengo 10,000 ambazo baadhi ya guru wa mtandao wanazipigia debe bila usimamizi. Kikomo salama kwa wingi ni vitengo 4,000. Zaidi ya hapo, bila kipimo, ni kucheza mchezo wa hatari, Russian roulette. Nataka kufanya kituo hapa. Je, unajihisi kutambuliwa na uchovu huo wa misuli au mikakamao hiyo? Je, unahisi miguu yako ina uzito wa tani? Andika kwenye maoni neno uchovu ikiwa hii inaelezea siku yako. Nataka kujua ni watu wangapi tunawasaidia kuamka leo. Andika uchovu na ujiunge na mazungumzo. Sasa, tuende kwenye kipande cha pili cha fumbo. Vitamini inayotenda kama ngao ya kuondoa sumu. Vitamini E. Hapa tunaingia katika eneo ambapo tasnia ya virutubisho kwa bahati mbaya imetuangusha mara nyingi. Vitamini E ni hazina ya kibiolojia, lakini lazima ujue kuichagua kwa usahihi wa upasuaji. Si molecule moja, ni familia nzima. Fikiria ni ndugu 8 wanakuja pamoja na kufanya kazi kama timu. Tatizo la kuangamiza nililoliona ni kwamba multivitamin nyingi za bei rafiki zina moja tu ya ndugu hawa, alpha tocopherol ya kutengeneza. Na hili si tu lisilofaa, ni kosa kubwa. Kutumia aina ya kutengeneza pekee kunaweza kuondoa aina za kiasili kwenye seli zako, kupunguza ufanisi wake kwa kiasi kikubwa. Ni kama kujaribu kucheza symphony ukitumia ngoma tu. Kwa nini ni muhimu sana kwako, mgonjwa wa kisukari wa umri wa ziada ya miaka 50? Piga hii picha. Kila wakati glukosi yako inapopanda, kila molecule ya ziada ya sukari ni kama kioo kidogo chenye chafsali kinachozunguka kwenye mishipa yako. Hiyo sukari inakaramilisha protein zako, inapiga kusti mishipa yako ya damu. Inatengeneza kile tunachoita radicals huru. Radicals hizi ni wahuni wa kimolekuli wanaovunja kuta za seli zako. Na wakati ukuta umevunjika au kuwa mgumu, insulin haiwezi kufanya kazi. Vitamini E, mchanganyiko wa asili, hutenda kama ngao ya ulinzi. Inajitoa mhanga yenyewe ili kupunguza nguvu ya radikali hizo huru kabla hazijaharibu kongosho au macho yako. Tafiti za hivi karibuni, hata moja ya 2022, zilionyesha kuwa miligram 200 kila siku ya vitamini E mchanganyiko na ya asili inaweza kupunguza glucose wakati wa kufunga kati ya 8 na 12 miligram kwa desilita. Lakini jambo muhimu zaidi si namba ya glucose pekee, bali inapunguza viashiria vya mkazo wa oksidi hadi 25%. Hii inamaanisha nini kwa Kiswahili? Inamaanisha unazuia uzee wa haraka unaosababishwa na kisukari. Inamaanisha kulinda macho yako dhidi ya mtoto wa jicho la mapema. Inamaanisha kulinda figo zako dhidi ya nephropathy. Jinsi ya kushuku kuwa unakosa ngao hii: chunguza mwili wako. Ngozi kavu sana inayobabuka ambayo haiboreki na cream, uponyaji wa polepole wa vidonda. Kidonda hicho kidogo kinachochukua wiki kupona ni ishara ya hatari. Kupoteza uwezo wa kuona usiku. Ikiwa unapata shida kuendesha gari usiku, inaweza kuwa ukosefu wa vitamini E. Dozi inayopendekezwa ni miligram 200 kila siku ya vitamini E mchanganyiko. Hakikisha lebo inasema alpha, beta, gamma na delta tocopherols. Na kama D3, itumie kila wakati na chakula chenye mafuta. Ufyonzwaji huboreka hadi 70%. Lakini sikiliza onyo hili kwa umakini mkubwa. Epuka vidonge vinavyoahidi miligram 400 au zaidi, hasa ikiwa ni toleo la kutengenezwa tu. Dozi zaidi sana zimehusishwa na hatari za moyo na mishipa. Zaidi si kila wakati bora. Bora ni bora. Na kitu muhimu, ikiwa unatumia dawa za kuzuia kuganda kwa damu kama warfarin au aspirin ya kila siku, ni muhimu kabisa kumjulisha daktari wako wa moyo kabla ya kuanza. Vitamini E hupunguza uzito wa damu kiasili. Hilo ni zuri kwa mzunguko, lakini ikiwa tayari unatumia dawa kwa ajili hiyo, unaweza kuvuja damu zaidi ya kawaida ukipata jeraha. Hapa inakuja data ninayopenda kushiriki kwa sababu inaonyesha nguvu ya lishe. Katika utendaji wangu, huwa nachanganya vitamini E na vitamini C.
Kwa nini? Kwa sababu ni marafiki wakubwa. Vitamini E inapoondoa nguvu ya radikali huru inatumika, lakini vitamini C inafika na kuirudisha kwenye vita. Ni uchumi safi wa seli. Na tahadhari muhimu kwa wale wanaotumia insulin. Vitamini E inaboresha uwezo wa seli zako kuchukua glucose. Ikiwa unatumia insulin, hii inamaanisha kuwa dozi ile ile ulioitumia jana, kesho inaweza kuwa na nguvu sana na kukushusha sukari kupita kiasi. Lazima uwe makini sana na hypoglycemia inayoweza kutokea. Hii si mbaya, kinyume chake ni ishara kwamba mwili wako unapona, lakini inahitaji kufuatilia glucose yako mara kwa mara ili kurekebisha pamoja na daktari wako dozi kwenda chini. Ikiwa unatumia insulin au unatumia vidonge kama glycebenzamide, andika neno udhibiti kwenye maoni. Nahitaji kujua unasikiliza onyo hili la usalama. Afya yako ni kipaumbele changu na sitaki upate anguko la sukari kwa kutokujua kwamba mwili wako sasa unafanya kazi vizuri zaidi. Andika udhibiti. Tumefunika ufunguo wa kijeni D3 na ngao ya ulinzi E, lakini tumebakiza kipengele cha 3, madini yaliyosahaulika. Kidhibiti cha umeme kinachoruhusu mlango wa seli kufunguka kifiwili. Bila madini haya, yote yaliyotangulia yanapoteza nguvu. Ni kiungo kilichopotea katika matibabu ya milioni ya watu, na nakuahidi kwamba utakachogundua kuhusu hilo kitabadilisha jinsi unavyoona mikakamo hizo za rahisi au funga choo hicho sugu. Jiandae, kwa sababu katika sehemu inayofuata sitakufunulia tu madini haya ya muujiza, bali nitakupa itifaki kamili ya wiki 4. Nitakwambia nini cha kutumia wakati wa kifungua chuchu, nini wakati wa chakula, na namna ya kuchanganya yote ili kuona matokeo katika siku 30. Usiondoke, hii ni kwanza inaanza. Vitamini namba 3, magnesium, kidhibiti cha umeme. Tunafika kwenye madini ya 4 kwa wingi mwilini mwako na yate yaliyosahaulika zaidi na tiba ya kisayansi. Magnesium inashiriki katika zaidi ya athari 300 za kibiolojia, lakini kwako kazi yake ni ya uhai au kifo. Inashiriki katika phosphorylation ya kipokezi cha insulin. Hii inamaanisha nini? Kwamba bila magnesium, hata kama insulini inafika mlangoni mwa seli, kengele hailii, mlango haufunguki. Utafiti mkubwa na watu 42 ulionyesha kuwa wale wanaotumia magnesium kidogo wana hatari ya juu kwa 37% ya kupata kisukari. Ni uhusiano wa 1 kwa 1. Na ikiwa tayari wewe ni mgonjwa wa kisukari, kwa kila pointi ambayo magnesium yako inapanda kwenye damu, hemoglobini yako ya glycosylated inashuka sana. Unajuaje kama unakosa? Sikiliza mwili wako. Mikakamao ya miguu usiku, kope zinazotetemeka bila hiari, kufunga choo sugu au wasiwasi wa kudumu. Magnesium hulegeza mfumo wa newa na misuli. Ikiwa unatumia omeprazole au vilinda tumbo kwa miaka, nisikilize vizuri. Haufyonzi magnesium. Karibu hakika unahitaji nyongeza. Lakini tahadhari na aina. Citrate ni bora ikiwa unafunga choo. Bisglycinate ni kito laini kwa tumbo. Dozi ya kawaida ni 200 hadi 400 mg kila siku, lakini umakini kamili. Ikiwa una ugonjwa wa figo uliokithiri, kuchuja chini ya 30, daktari wako tu ndiye anayeweza kukuidhinisha hili. Usicheze na figo zilizoharibika. Sasa wakati uliokuwa ukiusubiri. Itifaki ya wiki 4 ya kubadilisha udhibiti wako. Andika kwa sababu hii ni dhahabu safi. Wiki ya kwanza, anza na vitamin D3 pekee. Tumia vitengo 2000 na chakula cha mchana pamoja na mafuta. Ikiwa una unene uliopitilizwa, zingatia kushauriana kwa ajili ya kuongeza dozi. Wiki ya pili, ongeza vitamin E mchanganyiko, 200 mg na chakula cha jioni. Anza kurekodi viwango vyako vya glucose. Usibadilishe dawa zako bado. Wiki ya tatu, ingiza magnesium, 200 mg wakati wa kifungua chana. Ukiona sukari yako wakati wa kufunga inashuka ghafla, jambo la kawaida sana hapa, wasiliana mara moja na daktari wako ili kurekebisha dawa zako chini. Usifanye peke yako kamwe. Wiki ya 4, ikiwa unavumilia vizuri, pandisha magnesium hadi 400 mg. Rudia vipimo vyako. Ikiwa hemoglobini yako imeshuka, ni wakati wa kuzungumza na daktari wako ili kupunguza dozi za insulin au vidonge.
Tumetafuta suluhisho katika maduka ya dawa ya bei ghalibu kwa miongozi, lakini jibu lilikuwa kwenye lishe ya seli. Sikuombi uache dawa zako, hilo lingekuwa kutowajibika. Na kualika kuboresha mwili wako ili dawa hizo zifanye kazi. Toa nafasi halisi kwa virutubisho hivi vitatu kwa angalau miezi 3. Ni tofauti kati ya uzee wenye matatizo au miaka ya dhahabu iliyojaa nishati. Ikiwa video hii imekufumbua macho, bonyeza like au penda ili YouTube ionyeshe kwa watu wengi zaidi wanaoteseka kimya kimya. Jiunge, subscribe na channel hii na ushiriki hii na mtu unayempenda. Afya yako ni hazina yako kubwa. Itunze. Baraka na glucose imara kwa wote.